mtakumbuka kutokea kwa kifo cha binti yetu mpendwa Aquilina. Kifo hiki kimetusikitisha wote. Somo gani tunajifunza kutokana na tukio hili? Kwa sababu kulaumiana tu hakutoshi. Tunapaswa tukumbuke kwamba tukio hili lilianza baada ya watu kufanya maandamano kinyume cha sheria, na wakapambana na polisi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba sheria inafuatwa. Katika tafrani ile ambayo polisi walishambuliwa na polisi wawili kujeruhiwa, kikatokea kifo cha mpendwa wetu Aquilina. Sasa somo tunalojifunza hapa ni kwamba jambo hili lingeweza kuzuilika kama watu watafuata sheria. Kama yatafanyika maandamano kwa mujibu wa sheria, hakutokuwa na tafrani na vyombo vya ulinzi na usalama, na vitu kama hivi vinaweza vikazuiwa visitokee. Lakini kama vyama vya siasa, kama vikundi vya kijamii vitaacha kufuata sheria na kupambana na polisi, vitatufikisha pale tulipofika, mahali ambapo jambo baya litatokea, na baada ya kujua ukweli tutabaki kulaumiana. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kila mtu, kila kikundi, kiwe cha siasa, cha kijamii, cha kiuchumi, kifuate sheria. Lakini pia mtakumbuka kutokea kwa kifo cha katibu wa kata ya Hananasifu wa CHADEMA, ndugu yetu marehemu Dani, na maiti ilikutwa kule ufukweni Coco Beach. Ninalisema hili kwa sababu kumekuwa na uvumi mwingi unaotaka kuhusisha mauaji haya na mambo ya kisiasa. Sasa ukweli wa mambo utajulikana na wale wanaofanya upelelezi kuliko mtu ambaye yuko nje na anafanya speculation. Sasa polisi wameshakamata mpaka sasa watu wanne kuhusiana na tukio hili. Sasa kama tumeshakamata watu wanne, manake sisi ndio tuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusema nini kilikuwa sababu ya kifo hiki na nani walio kitendo. Sasa siwezi kwenda kwenye taarifa za ndani kwa sababu jambo hili, kama nilivyosema, watu wanne wamekamatwa na liko kwenye upelelezi. Kwa hiyo siwezi kusema mengi kuhusu jambo hili kwenye vyombo vya habari. Itoshe niseme watu wanne wamekamatwa na upelelezi unaendelea vizuri, na tuanze kusambaza taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Mtakumbuka pia kumetokea kifo cha diwani wa kata ya Namwalala kule Kilombero. Swala hili pia au kifo hiki pia kimehusishwa na mambo ya kisiasa, lakini wanayohusisha na mambo haya ya kisiasa ni watu ambao hawana mamlaka ya kupeleleza na wala hawapelelezi wala hawajakamata mtu. Sasa jeshi la polisi linawashikilia watu 10 sasa hivi, na kwa maana hiyo tuna taarifa sahihi juu ya chanzo cha tukio hili, na kadri upelelezi unavyoendelea tutakuwa na uhakika wa nani au kina nani waliotekeleza mauaji haya na kuwafikisha mahakamani. Mauaji haya pia hayana mahusiano yote na siasa. Tuache uvumi, tusikilizeni sisi ambao tuna mamlaka
ya kukamata na kuhoji na kujua ukweli wa mambo. Ya naitwa Ludiva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na issues zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers. Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndo mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili December 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra, kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.